Mimi kwa jina ni Sister Leonilla Ifunya, ni mhudumu wa afya upande wa daktari. Nilipenda kuwa mhudumu wa afya sababu ya kuona matatizo mengi katika jamii, hasa upande wa magonjwa, sehemu ya kina mama na watoto wadogo. Naweza kukumbuka hasa kuna mama wanakuja na matatizo mbalimbali, lakini hasa kuna mama ambao wanaoathirika na ugonjwa wa ukimwi, hao wanapata matatizo mengi zaidi kwa sababu wanapogundulika kuwa na matatizo haya, endapo wanapoenda katika familia yake na kujieleza, anapata shida ya kutengwa, wengine wanaachwa na waume zao, wengine wanapata matatizo katika kupata msaada wowote katika familia zao.